ushuhuda moja inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu na asiyafanye anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, kumbukeni kitu kimoja, ya kwamba sio wote wanaosema Bwana Bwana wataweza kuona ufalme wake. Wengi wanaenda kanisani kila siku, lakini je, wataweza kuona ufalme wa Mungu? Wengi wanatenda matendo mazuri, lakini wataweza kuona ufalme wa Mungu? Na kuambia, sio wote wanaosema haleluya Bwana wataona ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu hawezi ukauona mpaka uzaliwe mara ya pili. Lazima ukombolewe ndivyo uweze kuona ufalme wa Mungu. Watu wengi wamekataa, watu wengi wamesema mimi siokoki kwa sababu nimeishi kanisani, angalia matendo yangu ni mazuri, sijaua mtu wala sijapiga mtu, sasa unaniambia kwa nini nikombolewe? Watu wanateka, wanasema wacheni kutuhubiria, mnatuhubiria sisi kidogo wenye dhambi vipi, na hakuna mtu tumepiga. Mimi sifanyi hili wala sifanyi lile, nafikiria Mungu atanikomboa. Au wengine wanafikiria kwamba wanatoa sadaka na zaka kanisani kila Jumapili, na sadaka zao wanafikiria kwamba zitawakomboa. Ndugu yangu, Yesu hahitaji pesa zako, Yesu hahitaji saka zako, anahitaji nafsi yako, anahitaji wewe ukombolewe, ujue ukweli na ukweli ukuweke huru. Mungu anasema ya kwamba ukijua kweli, ukijua kweli leo hii atakufanya kiumbe kipya na utaweza kuwekwa huru. Na Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa kando. Yesu alisema ya kwamba watu ni wengi sana watakuja mbele yangu siku hiyo, siku ya kiyama, akasema lakini tulikuwa kule Yesu, angalia vile tulikuwa tunaanguka kanisani tunabingirika. Lakini atakuwa anakuambia ulibingirika bure tu, kwa sababu hujawahi okoka, ondoka kwangu wewe mtenda dhambi. Yesu, tafadhali nifungulie, ona nilinunua mafuta na nikanunua maji. Atakwambia kwenda kuzimu na maji yako na mafuta yako na vitambaa vyako, kwa sababu imani yako uliweka kwa hizi vitu ambao hao matapeli wanakuzia kila siku, na kwa sababu hujawahi funguka akili yako, haujawahi jua ukweli, kila siku unalipa magaidi wakupatie mafuta, wakupe maji, unafikiria kwamba Mungu anaishi ndani ya chupa. Mungu wangu haishi ndani ya chupa, Mungu yuaishi milele. Kumbuka Mungu ni roho, hawezi wekwa ndani ya chupa, hawezi wekwa ndani ya kitambaa, Mungu hawezi wekwa ndani ya vitu. Hawa ni matapeli, magaidi tu, wanakudanganya kwa sababu usomi Biblia, haujui ukweli, haujui ukweli. Na hii leo ndugu yangu,
tumewaletea ukweli ili muweze kujua na muweze kukombolewa. Muondoke kwa hizi taratibu za dini. Dini haiwezi ikakupeleka mahali. Dini haijawahi kuwa mtu yoyote. Wanadini ndio waliomsulubisha Yesu Kristo. Watu wajui ya kwamba wale ambao walisema Yesu apelekwe msalabani ni wakuu wa dini, Mafarisayo. Wao ndio walisema msulubisheni yeye, anakuja kuharibu biashara, anakuja kuambia watu kwamba unaweza kombolewa bure, unaweza okolewa bure bila kutoa chochote, na sisi lazima tupewe kitu. Nakwambia hao Mafarisayo wamejaa siku hizi makanisani. Mafarisayo mvofeki ambao kazi yao ni kukulipisha vitu, ukifikiria kwamba unaenda mbinguni kwa sababu unalipa. Wanakudanganya toa sadaka na saka, lakini hizo vitu zote hazina maana. Yesu Kristo hakuna mahali anauza uzima wa milele. Bure tulipewa na bure tupeane, na hii leo tumekuja kukuletea habari njema bure, ili kama utasikia uweze kukombolewa na ukue kiumbe kipya, uweze kukombolewa na ukue mtu tofauti. Na ni wangapi wangependa kusikia hii habari njema? Wako wengi, lakini hawakuweza kupata hii fursa. Ndugu yangu, dada yangu, wangapi walitaka kuona hii siku, lakini hii siku hawakuiona? Wangapi walisema nitaokolewa kesho, lakini kesho yao haikufika? Ndugu yangu, watu ni wengi. Walisema mimi nikipata fedha ndio sasa nitaenda mwisho wa mwezi niende nione pasta, nimwambie niombe niokoke na nimpatie bahasha. Na kuambia hiyo bahasha ikukomboi, ndugu yangu. Yesu Kristo hahitaji chochote chako. Kama aliumba ulimwengu wote, akaumba mawingu, akaumba milima, akaumba mpaka maji, akaumba bahari, atakuwa anataka 500 yako apeleke wapi? Ndugu yangu, acheni kudanganywa na watu wa dini, acheni kudanganywa na Mafarisayo wa siku hizi. Wakikwambia ya kwamba Mungu anataka kitu kwako, kitu ambacho anahitaji ni moyo wako. Anahitaji wewe ujue ukweli na ukweli ukuweke huru. Na hii leo tumekuletea ya ukweli, kwa sababu Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na yoyote atakayekuja kwangu kamwe hataweza kutupwa mbali. Nakwambia ndugu yangu, najua shetani anakudanganya na kuambia umefanya dhambi nyingi sana, hawezi ukakombolewa. Wengine wanafikiria zile dhambi nimefanya, kwa kweli mimi Mungu atanikomboa mimi? Kuna watu wanasema dunia nzima hakuna mtu ana uongo kama mimi. Nimedanganya sana, sidhani kama Mungu anaweza kunisamehe. Nakwambia hakuna kitu ambacho damu ya Yesu Kristo haiwezi kaosha. Wengine wanasema lakini nimeiba sana kutoka utoto wangu, nimekuwa mwizi. Sasa Mungu atanisamehe vipi? Na sina kazi nyingine, wacha wizi. Nakwambia njoo vile ulivyo. Yesu Kristo atakusafisha, atakupatia kazi nyingine ambayo utaweza kufanya. Mungu anasema ya kwamba njooni vile mlivyo, na mimi nitampumzisha, nitawaondolea mizigo yenu mizito. Najua wengine wameshindwa na ulevi, wamepiga mtindi mpaka anasema ya kwamba kwa kweli mimi siwezi jiondoa hapa, mimi sijui kama Mungu anaweza nisaidia, nikiona pombe ni kama nimeona sijui nini, yaani siwezi wacha pombe. Ndugu yangu, njoo na pombe zako. Mungu anasema atakugeuza na atakufanya kiumbe kipya. Wengine wanasema mimi ni kahaba, na mimi nimefanya kazi zote, nimetumiwa vibaya. Kwa kweli Mungu anaweza kunisamehe? Hata mimi anaweza kunisamehe kweli? Nimekuwa mbaya sana, Mungu atanisamehe vipi? Mungu anasema ya kwamba atakugeuza, kufanya kiumbe kipya, ageuze mienendo yako, ageuze moyo wako na akili yako, na utakuwa mtu tofauti. Ndugu yangu, dada yangu, hatukuambii haya maneno kwa sababu sisi ndio wazuri.
tulikuwa kama wewe tu, tulikuwa walevi kupindukia, kila siku tuokotwa kwa mitaro, tumevuta bangi, tumefanya kila kitu, lakini hizo zote hazikuwa na maana. Yesu alipotukomboa, akatugeuza, hii leo ametusafisha, tuweza simama mbele ya watu kukuambia kama sisi alituosha, kwa kweli anaweza kukuosha pia wewe. Labda wengine tulitenda hata dhambi nyingi kuliko zako, na kama hii leo tuko hapa tunakuambia ukweli ya kwamba Yesu anageuza, anaweza akakugeuza pia wewe. Najua watu wanateseka, watu wanalia kila siku, wanalia, Mungu wangu kwa wapi? Lakini Mungu anasema ukinitafuta utanipata, ukinitafuta kwa moyo wa kweli utanipata. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, huu ni wakati wako wa kukombolewa. Kumbuka maandiko yanasema, ukisikia sauti ya Mungu usikaze moyo wako, kwa sababu leo ndiyo siku ya kukombolewa. Wangapi walitaka kuona siku moja wameweza kusikia habari njema lakini wasisikie? Lakini hii leo usiseme kwamba haujawahi sikia, kwa sababu tumefika hapa kukuambia injili, kukupatia habari njema uweze kujua ukweli, na ukweli utakuweka huru. Ndugu yangu, kabla hata nikuambie habari njema, lazima nikuambie shida yako iko wapi. Shida yako ni dhambi. Yesu alipoambia watu mtajua ukweli na ukweli utakuweka huru, wengine walimwambia, lakini Yesu, sisi sio wafungwa, sasa tutawekwa huru vipi? Yesu akawaambia, yoyote ambaye anatenda dhambi ni mfungwa wa dhambi, yoyote ambaye anatenda maovu ni mfungwa. Hao wote wanatembea hapa ni wafungwa. Naona wafungwa wa dhambi wengi sana.